wale viongozi ambayo wamesema watasimama hapa kama MCS, tutakuwa na nomination. Na mnajua nomination kwa wakati mwingi nomination inakuwa na sarakasi, na sisi hatungependa hiyo sarakasi ingie hapa London, sababu watu ya London ni watu wanachunga amani, sababu wako na vitu yao mingi ya kuchunga. In case we detect, kutakuwa na maneno ya utofu wa usalama, na labda wewe kama mwaniaji, wewe ndio ulisababisha hiyo. Hata hiyo tiketi ukishinda tunanyang'anya wewe, hiyo upate kama hakikisho. Uwezi shinda tiketi ya chama kwa kutumia violence, na unakuja kutuambia hapa umeshinda, tutanyang'anya wewe hiyo kitu. So usilete hiyo sarakasi hapa, sisi hatutakubaliana na wewe. Na hata kama si hatuko kwa chama yoyote, tutafuatilia kupitia kwa chama, kwa headquarters ya chama yako. Tunanyang'anya wewe tiketi kwa sababu umetumia mkato kupata hiyo tiketi.